Mpenzi mtazamaji, leo naungana naye mwalimu Aron Langat kutoka shule ya upili ya Lelwak, ambaye atakudadavulia kwa kina na uketo maana ya viambishi pamoja na majukumu mbalimbali ya viambishi. Ungana nami kwenye msururu wa video ninazozidi kukuandalia. Langu jina ni mwalimu Richard Amunga. Viambishi, tunaainisha viambishi kuzingatia nafasi yake kutoka kwenye mzizi wa neno. Tukawa na aina mbili pale. Aina ya kwanza ni viambishi awali, aina ya pili viambishi tamati. Njia nyingine ambayo tunaweza kuainisha viambishi ni kulingana na majukumu yake, kulingana na majukumu yake. Tukawa na neno kibaya kwa moja, kwa wingi vibaya. Kwa sema kwamba neno hilo limeambishwa, na ki ikiwa ni kiambishi, na baya ikiwa ni mzizi. Vi kiambishi, baya mzizi. Katika sehemu hiyo tunasema kwamba viambishi ki na vi vinafanya kazi ya umoja na wingi. Hivyo basi tukaainisha viambishi kimajukumu. Tukaainisha viambishi kimajukumu. Jukumu ambalo linafanya hapo umoja na wingi. Majukumu mengine ya viambishi, hasa viambishi awali, ni wakati. Wakati, tukawa na wakati ujao, ta, wakati uliopita, li, wakati uliopo, na, wakati uliopita, li, wakati ujao, ta, na wakati uliopo, na. Kwa hivyo, viambishi hivyo vinafanya kazi ya kuonyesha wakati. Aha, viambishi wale vile vile ufanya kazi ya urejeshi. Urejeshi, tukawa na orejeshi. Mwanafunzi alie. Mwanafunzi alie. Ye hapo ni orejeshi. Kufanya kazi ya urejeshi. Vile vile katika viambishi awali tuko na viambishi vya nafsi. Nafsi. Nafsi ya kwanza ni, nafsi ya pili u, nafsi ya tatu a. Nafsi ya kwanza ni, nafsi ya pili u, nafsi ya tatu a. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, waweza sema kwamba kufikia hapo wacha tukamatishe ili tuje tuendelee katika kipindi kichacho tukizungumza kuhusu majukumu ya viambishi awali, kisha tuzungumze kuhusu majukumu ya viambishi tamati. Asante, shukran, makinika.